Naomba ofisi ya maneja mkurugenzi wa manispaa Temeke waje wawasaidie wananchi wetu wa mtaa wa Kingugi. Wanalalamika hawajapata msaada wa aina yoyote, wamepata maafa katika mvua kubwa iliyonyesha siku tano mfululizo toka tarehe 20/21 2, 3, 4, 5 ilikuwa 25 au 26 siku ya Ijumaa 26 toka tarehe 26 mpaka leo tunapozungumza ni tarehe ngapi? Leo ni tiki sasa nadhani au zaidi ya wiki. Sawa? Hawajapata msaada wote zaidi ya kuja kupumzika hapa ofisi ya serikali ya mtaa. Wamepata sehemu wanalala. Lakini pamoja na kulala hapa, bado sehemu wanayolala sio salama. Wanaliwa na mbu hawa. Ofisi ya serikali ya mtaa ina uwezo huo. Tunawaomba viongozi wetu wanaohusika waje kuwasaidia wananchi wa mtaa wa Kingugi. Wanaathirika. Hawana makazi ya kulala. Hawana huduma za muhimu sana za msingi. Vyoo vyao vimebomoka, majumba yao yamebomoka. Wakitoka hapa kulala hapa wanakwenda kukaa barabarani nje ya majumba yao. Tunaomba msaada viongozi wetu waweze kutusaidia. Na kuachia uzungumze nao wenyewe. Wazungumze wao wenyewe athari walioipata na malalamiko yao ni wanapeleka kwa nani. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa naitwa Saif Athmani Magenge. Nakushukuru sana. Zungumza majumba yao yameondoka na miongoni mwao hawa kuna baadhi hawajatoa hata kitu kimoja ndani ya majumba yao. Athari ile imewakuta wakiwa nje wanasubiri ile Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu. Mvua ilikuwa inanyesha. Majumba yametitia, majumba yamebomoka. Wakiwa ndani kuna vitu vyao vya msingi, kuna magodoro yalikuwa mule ndani. Kuna vifaa mbalimbali, kuna nguo, kuna chakula, vyote vimeondoka na mafuriko. Hawana mbele, hawana nyuma. Hawa wanaanza moja. Tumewachukua kuwahifadhi ofisi ya serikali ya mtaa wa Kingugi hapa. Hapa ni kulala tu. Hakuna huduma nyingine ya msingi tunayoitoa. Mheshimiwa Diwani namshukuru sana. Wakati hii ya Kiburugwa, mama yetu Mama Fatima Shidia amejitahidi, amepambana. Kuna baadhi na sio wote. Kuna baadhi aliweza kuwasaidia kupata chakula, ambayo ni huduma ya msingi sana kwa mwanadamu. Wengine hapa hata makazini kwao hawaendi kwa sababu hawana nini? Hawana hata ile hamu ya kufanya kazi. Wako majumbani kwao wanaangalia maeneo yao wakilia, wakilala. Kwa hiyo haipendezi. Kwa hiyo tunawaomba sana viongozi wangu wa manispaa, Mheshimiwa DC, tunakuomba sana kama mwenyekiti wa mtaa kuwaona wananchi wao, tuangalie namna gani tunaweza tukawasaidia wananchi wa mtaa wa Kingugi. Nakuomba sana. Nakushukuru sana. Kwa majina naitwa Othman Sheha, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kingugi na pia nimemsaidia mwenyekiti katika masuala ya ulinzi na usalama wa mtaa wetu, maarufu Baba Juma. Kwa kweli ili janga lililotokea limekuwa janga kubwa katika mtaa wetu. Kwa kipindi namkuta mtu nyumba yake yote imeondoka, mtu ana familia, nyumba imeondoka. Na tunawashukuru pia wale ambao walisaidia baadhi ya watu kuweza kuwapa hifadhi. Tumehangaika kwa kadri ya uwezo wetu, lakini wengine ambao hawa walikuwepo hapa serikali ya mtaa wao walikosa hifadhi kabisa kabisa. Kuta mtu ana watoto. Katika vitu ambavyo vimetunani wamekosa hata huduma zile za vyakula. Pindi cha kwanza mtu anakuja, mtu namuangalia macho tu mpaka hatua ya mwisho. Nakuta wengine wazee, wengine watoto wa shule nao wanasoma mbali. Kwa hiyo wengine wanalalamika, inabidi akifika saa 10:30 au 11 atoke tena hapa kama kambini, ende kule akamwandae mtoto, kwa sababu watoto wengine walisaidiwa na majirani. Akifika watoto nao kwa mashule, sijui Buguruni wengine wanasoma wapi, matokeo yake wanapigwa. Janga hili lilotokea watengenezewe mazingira kidogo, hata ya uhamisho, hata kama wa muda, basi waendelee kusoma hapa karibu, mambo mengine yaendelee. Kwa kweli hili tatizo ni kubwa, tena kubwa kuliko vile mtu alivyofikiria. Ukikuta siku ya kwanza ambayo ilipotokea, tumekwenda kama kwa mnyani kule, unakuta nyumba yote imeondoka, Israeli kabisa. Serikali itusaidie. Tunaomba misaada. Tuna tabu, tunalala hapa, tuna wiki ya pili sasa. Na hatuna msaada wote kutoka serikalini. Sisi tunapata haki, tunawaona sisi hatupati haki. Kama hatutaki sisi, basi atuletee wataalamu halizi watupime pale, wapime pale halizi yetu. Kama halizi haifai kujengwa, basi tujue tunafanyaje.
maana tunashindwa hata kuweka hata bati pale kurudi tukwenda kujenga. Ninasikitika na nyumba yangu kuondokewa na mahafa ya maji kutumia ndo mbinu walizozitumia serikali. Wamejenga ufereji wakaacha katikati kutegemea sisi tufanye nini tuasirike, ndo kama hiyo. Ninasikitika sana kwa nyumba yangu jinsi nilivyojenga kwa shida. Mpaka sasa hivi wananisumbua watoto, kila nikitembea babalani sina hata raha ya kutembea wala raha ya kukaa wala ya kula. Kwa ajili wanafunzi wanatakiwa hela ya shule, na mwanafunzi anataka kirudi, anataka sabuni, anataka kula. Na mimi mwenyewe nataka nile niangaike katika mahangaiko yangu, mahangaiko yenyewe kuuza mboga mboga, beseni la mboga mboga. Napata shilingi ngapi? Mpaka sasa hivi maisha yenyewe yalivyokuwa nini? Magumu. Kwa hiyo sijui watatusaidiaje serikali ikiwa cha urembo na wenzie watatusaidiaje kwa ajili barabara aliunda maneno Makufuri akaiacha katikati na ibariziwe ufereji uendelee mashine ya maji. Leo sisi tumo humu ndani ni moja ya waathirika wa majumba yaliyoanguka. Lakini hatujui hatima yetu twende wapi. Maana hatujui serikali ya mtaa itatufanyia, hatujui serikali ya mtaa imejipanga vipi au itatutengenezea jambo gani, wala diwani wala mtendaji hatujui. Na hatujui kama hizi ripoti zetu za wahanga tumekaa humu, hatujui hata kama mkuu wa wilaya anajua kama tumeharibikiwa na majumba, tunaishi katika mazingira kama haya. Na mazingira tunayoishi kwa kweli ni mazingira hatarishi. Na hatuna mahala popote pa kwenda, tumekaa kama hatujui wapi kwa kwenda. Mimi sikitiko langu kwamba tumeangukiwa manyumba. Sasa utakuta wametuweka humu ndani. Tunafanya nini humu ndani? Siku zote hatuli, hatunywi. Tunafanyaje? Tutaishi vipi? Tuna familia, tutaishi vipi tumekaa humu ndani? Na nani anayetujua humu ndani? Maana tunakuja, tunalala, tunaondoka. Tutaishi vipi katika maisha yetu? Na lini watatukumbuka, kwa sababu serikali ya mitaa wametuweka hapa ndani, tuko ndani sasa hapa. Wenzetu wakiumia wanawekaga pale katika nini, wanaweka na mahema pale, wanajulikana, kila mtu anawaona. Sasa sisi humu ndani nani anayetujua humu ndani? Nani anayetuona humu ndani? Tukija tunalala tu, tunaondoka, tunalala, hatuli wala hatunywi, hakuna chakula cha kutupa tule. Sasa watatufanyaje humu ndani? Wanatufikiriaje? Hii mtendaji nini, mwenyekiti, diwani, wanatuwafikiriaje sisi wananchi wao? Ina maana mbunge sasa hapa wametuweka, ina maana tuje kulala hapa? Yani tulale tu hapa ndani tufanyeje? Maana anapotuweka hapa ndani hakuna hata mtu anayetujua kama sisi tumeumia, kwa sababu sisi tupo ndani. Lakini tungekuwa pale uwanjani, kila mtu anatujua na kila mtu anayepita lazima anatuona. Kwa hiyo nipo naomba serikali tuangalie kwa hili, kwa sababu imeshakuwa ni changamoto. Wengine hatuna makazi ya kwenda, kwa sababu kisha kuna kisemi chako, unajua ni sehemu yako kujihifadhi. Alafu leo hii umeshapata changamoto, ufikiri utakimbilia wapi? Kwa hiyo hii ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo niko naomba tuangalie kwa hiyo familia yako. Mimi na familia yangu, maana na familia ndio kama hivyo. Sasa hivi tena familia imeshaika kwa jirani, kuna sehemu ya kukaa, kwa hiyo nimekuwa yani ni changamoto. Na kwa jirani tena uwezo ukakaa siku zote hizo ukamweka tu kule kwa jirani, inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo bora yani hapa yani tumekuwa kwenye changamoto. Nilipotokea bana pale ilianza kama mmongonyoko. Bora si kama kumongonyoka kwa chini, yani chini naona. Baadaye kaka kwa dondoka ukuta wa ndani. Tukasema mimi kama mke wangu bana uache tu uende uone tatizo. Kwa kaa mimi niko ndani, yeye akampeleka mwanae chooni. Ameweka chooni mwanae kabisa sakuta. Anaambia mwanangu toka, alipotoka mwanae anakuta ukuta unakuja. Ikabidi yule mke wangu achukua ukuta akawa anazuia ule ukuta. Katika kuzuia kwa mpira mkononi hapa, yule mwanae akatuambia koka, alipotoka ndo anakutana uso kwa uso, ile tofani cha tofani kamkea mdomoni. Kwa hiyo kamchana kwenye mdomo, ndio nikamkimbiza haraka hospitali za Kimbo.